Inachukua muda gani kukaa chini kuchora picha? Inakwenda na spidi ya mtu, kusema kweli. Siwezi kusema mimi kwangu mimi muda fulani, hapana. Mwingine anapiga muda mfupi tu kamaliza. Sasa inataka ukamilifu wenyewe. Unakamilisha hiyo picha kivipi? Unakamilisha na mikunjo na rangi na mambo mengi unajua katika uchoraji. Kuna black and white copy, kuna colored copy hivi. Sawa. Asante, tumejua vitu vingi kupitia wewe. Tulipozungumza na mwanao, alisema wewe ni mwalimu wake. Lakini tulipomuuliza kuhusu rangi, alituambia kwamba anatumia rangi 5 tu, anapata rangi zote. Na wewe kwa upande wako kwenye kuchora unatumia rangi 5 au unatumia rangi zote ili uweze kupata rangi tofauti tofauti? Unajua kuna picha moja Mwalimu Nyerere alipokuja kutembelea pale Kibo Paper, alikuta mimi nikamshangaza kidogo. Na kumshangaza kwenyewe kilikuwaje? Wakati anakuja yeye nilikuwa nimepanga vitu vyangu vyote, display kubwa sana ya vitu vyangu ninavyofanya. Nikawepo na rangi pale nini kila kitu. Sasa mimi pale nikawa nimeweka rangi 3 tu pale. Hapa kuna vikopo vya maji ambavyo vinaweza kuchanganya rangi katokea pale. Wakati anapoingia yeye na kushangaa pale, akaniona mimi nataka kumwambia huyu nimwamzie mzee shikamoo au vipi, nikawa nimekwama, nikaanza mimi na kuchukua brush na chove rangi nyekundu, rangi nyekundu ambayo ni pinkish color, nika squeeze ndani ya maji, nikachukua yellow, nika squeeze mle, nikapata nyekundu ile iva. Naona, nikachukua rangi nyekundu ile nika squeeze ndani ya maji, nikachukua rangi blue, nika print, nikapata brown. Nikachukua black, nikachukua nini black, nikachukua basi nikachanganya pale kijani, pana blue, pana nini, pana akashangaa vipi, nikamwambia ndio tunafanya. Mtu ukiwa una rangi 3 unaweza kufanya rangi zote kamilifu. Na kweli inaweza kufika hata 4 kama unahitaji. Sasa kuna rangi kama black. Black huwezi kuita rangi. Black ni black tu, sio rangi ile. Nafikiri unaelewa. Unaweza kuitengeneza vyote, lakini blue huwezi kutengeneza vyote. Labda kupate mawe ya kugonga unaweza kupata blue. Labda uchukue nyekundu utapata nyekundu ile ambayo kama pink hivi. Sasa ile pink ni ndio ambayo ukipiganisha na yellow yenyewe yellow fulani process yellow. Ile nyepesi nyeupe hivi. Sasa ile ndio unaweza kupata red. Basi unajua katika utaalamu niliopata katika kusoma nje ndio mmoja hapa ambayo na yeye nikamwambia na wewe DCU. Wengine wakikuta wanachora wana rangi nyingi, wachukua kwa sababu anakuwa akitaka kijana achukue kwenye kijana atete. Akitaka blue anachukua ile mpaka saa ngapi? Chukua blue na unapiga light blue, unapiga light green, unapata kwa urahisi tu. Ule ni utaalamu fulani ambao mtu ukiwa umekuwa master katika colors anakuwa na. Hongera. Asante. Umekuwa mwalimu, umefundisha watu wengi kuchora. Ndio. Kuna shule ambayo ushawahi kufundisha katika career yako ya uchoraji? Mimi nimewahi kufundisha shule Fedha International School. Fedha International School. Ile shule tuseme ya Turuki ile. Ndio. Nilifundisha pale karibu miaka 3 pale. Ulikuwa unafundisha kozi ya uchoraji? Fine art. Na wengine wameondoka na faida yake katika kufundisha pale. Kwa sababu kwanza kuchora nataka interest. Uwe na interest na hamu na kupenda ile kazi. Lakini kama kuchora tu hivi utakuwa kuchora ni kugumu. Ukusikia hivi tu macho watu wanaongea kuchora. Lakini kuchora mtu bwana njoo tuchore kitu hapa. Kila mtu atachora kwa namna yake. Hasa wengine watachora dudu lingine ambalo hata si. Naona. Sasa kumbe nataka utulivu fulani na interest. Brain yako yote concentrated pale. Kitu kama hivyo. Kazi gani ambazo ulishawahi kuzifanya za designing? Kazi za designing nilizofanya ni nyingi sana. Na kiasi ambazo naweza kukumbuka mojawapo, wakati ule ile gazeti ilikuwa inaitwa Tanganyika Standard. Sasa ikabidi linabadilishwa jina inakuwa Daily News. Sasa ukubwa wa setup ile heading ilikuwa kupata katika zile mashine zao hamna. Basi mimi nilikaa nikapiga mistari yangu nikaiandika Daily News kama vile inavyoonekana. Ile nilichora kwa mkono wangu. Wewe? Sasa mpaka sasa bado natumia, sio mabadilisha kitu kama sijui.
Sasa ni kitu ambacho kile kimoja ambacho ni kimesomwa na kila mtu, na ile ninajivunia kwamba ni kazi mojawapo. Okay. Kuna kacha hizi kazi za konyagi, hii vitu vinini kafe, vitu vingine vingi tu ambavyo na vya kimataifa vingine nawahi kufanya. Hongera sana. Na ni muda mrefu, siwezi kumbuka kila kitu kusema kweli. Hapo umesema umefanya kazi nyingi za kimataifa. Kampuni gani ambayo ulishawahi kufanya nayo kazi kubwa? Ilikuja kampuni moja hapa Tanzania zamani na haipo. Yenyewe ilikuwa inatengeneza pombe hii ya nini, zabibu, inaitwa wine. Wine. Sasa ilivyokuja ile kampuni ikawa inatafuta best label ya kubandika kwenye chupa. Mimi nilikutana na wale wazungu Kilimanjaro Hotel waliniita. Nikaenda kule, wasema tunataka Dodoma wine best quality label. Basi nikafanya label design label kama 5 hivi. Nikawapelekea. Sasa walivyokuwa wakifanya uchaguzi pale, wakapita moja, wakati kuchukua moja, wakanambia hii ni nzuri sana, tunaitaka, lakini si kwa Tanzania, hii kwa nje, na hii itakuwa Tanzania hizi chapa. Sasa nikauliza kwa nini kwa hivi? Akasema hii ukiprinti kuuza Tanzania, kwa jinsi inavyoonekana ikikaa pale, mtu hata haulizi bei. Kwa nini? Kwa sababu ina look very expensive. Na hii ikasema hii ina look local tu, mtu yote anaweza kanunua. Na vitu vingi tu kama ilikuwa mwingine kama vile Sundown ilikuwa kichapo huku, ilikuwa ikitengenezwa huku na Zanzibar. Ni pombe, zilikuwa ni pombe zitengenezwa kwa manini tunapahitaji wenyewe. Sasa zile zote zilikuwa kifanya mimi. Na mtu mwingine yote alikuwa akipelekea lebo kufanya na anashindwa tu. Sasa sikumbuki nilikuwa na talenti gani ambayo ilikuwa nafanya wale watu kurecommend ile kazi. Mambo ya orange squash haya, si nini, juice, biscuit boxes, vitu vingi tu. Vile ni design kutoka kichwani, kutoka kichwani. Alikuja wakati fulani pale mzungu mmoja akataka mimi na perfume, na yangu nataka kutengeneza perfume. Wakawa wanataka perfume, anataka atengenezwe perfume. Sasa mimi nikatengeneza, wale vijana wangu nilikuwa nao pale ofisini, nikamwambia tengenezeni perfume na ni label na nizi. Wakatengeneza wale, kwa bado sijapata ile sense ya naitaka. Basi mimi nikawa naona kana tusumbua. Nilichukua upamba tu nikachovya kwenye maji, alafu nika touch kwenye kala, nikapitisha katika background hivi. Basi ndio kitu tunachotaka mimi. Sasa ni vitu ambavyo vilikuwa vinaingia automatic. Katika upande wa design, si mtu kudesign kitu bana ufundishwe bana. Ni mwenyewe talent yako mwenyewe, kichwani kwako tu kitu gani unataka kutoa kitu gani. Mlikuwa mnapitia ugumu gani zamani kwenye kazi za design? Unajua sisi tulikuwa tuna reference. Reference ni yako mwenyewe. Lakini kwa sasa reference nyingi. Ukiingia kwenye kompyuta zikuta, ukienda wapi utazikuta, kila sehemu utazikuta. Kwa sababu una copy tu na paste basi. Umemaliza. Lakini pale una create. Wakati mwingine inakuwa mpaka mtu anatamani unywe pombe ili nini, kutafuta ule uzubao ili ukapate kitu unachotaka. Ni vile kitu. Na kuna tofauti gani kati ya zamani ulivyokuwa mna design kwa kufikiria kichwani na sasa hivi kuna mitandao, kuna mashine za kudesign? Hii mitandao hii ni shortcut. Zamani mtu anakuja kutaka afanyiwe design, inabidi angoje ile design ya mkono, unachora kwa rangi za maji kwa mkono. Kwa mfano kama ilikuja mmoja anataka box ile la kuweka tai za kufunga tai alafu inauzwa dukani. Ile ilitusumbua sana mpaka kupata kitu anachotaka. Mwingine mimi nakumbuka za brassiere za wanawake zile. Alikuwa anataka ikaenda na box ya kukaa basilia. Ile ilitusumbua sana.
Maana inakuchukua siku 3, 4, 5 kila kijana hapana. Lakini siku hizi itachukua hii anabandika vyote ili atizame changu nataka. Ni rahisi tu. Post cut and paste, paste hapo inago paste. Yaani wewe upate tabu. Na halafu hivi ni faster. Lakini zamani ilikuwa inachukua muda kidogo. Kwa hiyo unawaambia nini ambao wana design sasa hivi kutumia mashine, nini waboreshe kwenye kazi zao za kudesign? Wao kuboresha ni wawe creative tu basi. Wawe creative. Lakini kila kitu kimeshaboreshwa mndani. Akisema nyekundu basi kuna akifungua hivi anapata nyekundu 7 kazipata zote pale. Anapiki tu ile anataka etapa anaingiza pale. Basi. Lakini sisi uchanganye. Upate nyekundu ile ambayo ya ladha ambayo anataka mteja. Kwa kutumia karatasi na mikono, kazi nyingi zilizalishwa kimataifa. Huyu ni Khalid Mbugurume. Vijana wengi hawamfahamu, lakini OnPlug imekuletea. Wewe unatumia Adobe Photoshop, Illustrator, Canva na kadhalika. Je, unamweza? Tunaendelea baba. Tumezungumza vitu vingi sana. Tumeona kazi zako nyingi. Mfano umekuja na kitabu leo, tumejionea kwa macho kazi ambayo umeizalisha kwa mikono yako. Sasa umepitia ugumu mwingi zamani kwenye designing kwa sababu kulikuwa hakuna mashine, na sasa vijana wanatumia mashine, na bado ukaweka legacy ambayo umefanya vitu vingi kwenye mashirika tofauti. Unawaambia nini vijana ambao siku hizi wanatumia mashine kudesign kazi zao na sio mikono kama nyinyi wa zamani mlikuwa mnatumia? Mimi nawapa hongera kwa sababu wanafanya vitu ambavyo hata mimi naogopa. Kwa miaka ile naogopa, ambapo mimi zamani nilikuwa niogopa, lakini sasa mimi naogopa. Wanafanya kitu ambacho kweli unaweza kusema hii kazi ya maana. Kazi ya maana. Na waendelee vizuri. Ila wasikubali sifa, usipende sifa. Kwa sababu sifa itaharibia. Mtu akiwa anafanya kitu kizuri asipende sifa. Ukiendekeza kupewa sifa basi unajua unapoteza sasa ile talenti yako unapotea. Nini unajivunia kwenye kazi zako? Mimi? Kinachonifanya mimi nijivunie kazi zangu mimi ni ule uwezo wa kuweza kufanya aina yote sanaa. Aina yote ukinitupia mimi hapa nitakufanyia. Ukiniambia kuchonga, nipe tezo na nyundo, patasi, nitachonga kitu ambacho na utakipenda.